Sayi nia kele ketindoni ilati dia wana unena nia siuki ketindoni na ningwenda ugoto ya muwa ulati na kiona nyani wa mumi ni na wende ni twa muteresia na bolika muwa ni usini ngwenda wa utongia muwe ama shabiki mai tu onde ala tunena kwa tenia mautuma ni mangi mangi kwisila page ni tu ya Facebook ya Athiani FM hyphen wa siwi tu vina witu nini mene na ningwende na mutambua tuende nambe mainde na kuka ama utumani na whistle pia kwa Instagram Athiani FM Kenya na fe shabi giva wandike na utumani ya kasi ya enda otele witumbini wa shuki yetindo ni na aite ati masindele sina tani sina givetucha kwa mwaka ni wangili ili na miungo ili ni kwa tisumi miake limi betu na aite aje matani sino ndoa kwezi ya kwetu kiuja ke chambe cha tinda ubitu kana na nyinya wake nini kwa tia suno maundo media wama mother in law ya matea kwa na kasiana na ya siri no suwa ya mwingi mwingi baka wabika bando wezi ya nivaya tedi nao mwinga angina cho kibeti mwena cho cha amu wako di so ya sene ndani kana nielezi wauni kana wivye mwilibisi ni wale wako aite masina desi na tanisi nikewechea kwa mwaka ni wangilili na miyango na tanisi na si makwa makwa ni wevende ki 2022 atani mwenas 2 years 2020 yes so matanisi mwaka ni wa 2020 ayasena nduwa kwide wa mati ndi yako vitu ukana na inya wake yes ya inya kwa nda mwenda na tana nisi ya kawongi nya nanoa wedicha kwa chavika wa ando chavi yes ya makola wati ya wa 2021 ni watuwa ye kele tukangi na kazi nda kendete mwono lakini you are kele tunako kendete ni inya kitha kiniki yes ya kikamba chavo ni ananolo wakina mwosi ya mwoso yes ya kwanza yuna ke inya ke kendete ya ni ukevia ando azuma itana na uwa eze matumeje ndo mpingi sana eze mwenye umwe yune itama inaendia otao ni ya kwa ila hivyo kubi na evi anana kibetu kichambe kila watuwa ite mevi anana choba ndo utelini jema yesi ya inewe ndo itai uwa yesi ya masinde ukubita nye ni mkwanda kibetu kitu ikalefa mwe lakini yupi inoka wiponi mam ndena pata na choo uwa kelingo ya kwa ndiba la uwe na yuto unena ni moito ya iwa ni katika ti tafadhali ndwele si uni jamaa wa ete ati natani sana yuichako mwaka ni wangili ili na miungo ili ni ya sana nduwa kwida mati ndi yako vitu ukana na inya wake ya si inya kenda mwenda atana ni singi inya anoa ya sana yuichake chavi kieba anujo chavi na ya sama kola watu ya wa 2021 watuwa iye kele tukangi lakini ya kasi nda kenete monoto wambe indi yu esi nyo wake nage endete kele tukau yu usuwa kele kabisa esi matinda ama teni kila ipinda ni ya kasi ya mtunyo umu anayindi ya otau ni wakubi inu jamaa na evi ya nana kiwetiki ya chambe opa ndo telini ni ya si ondo nai uye nda wewa ona uye leka ya si nda upida ningwa na kiwetiki ito ikalapa mwe lakini yuki nani mamu ndena pata na choo uwa keli mboya kwa ndiba na uwe mono na yutu unena ona ni mojo nelesi ndula na leja kwika nundu na iwa ni katika ti indi yuni usuki lati na mdo nyani wa umu mdi sika na mdi wa hivi la wika katika timu dhembani usuki ya mundo lawe mwena ukwenda inya kunda mwenda na ulawe mwena yu inya kuku mwenda na kundi wangoya kuitevu mono wala uwe akulitetele uwa ata yuni usuki tindo ilati na mdo nyani wa umu mdi Une na usuwa ni yetina wabina ite wa asumitu kisini mwila ndio asumitu kana wile nitu watumu wanya kabisa ni kana wile nitu wa mtuwe kasi nisi kana ni waidi la wika teka tewa andu buke la nutu wate kibeti na mwana uwe wichenda vi unuku wana mwika la nyeba mwene musia ite kana lakini nya agunda kibeti ni kiwe tina kila sasi onde mwukila niti nake uyuka witua ungi wa kelu gede ya wandomu enda muno lakini nagini ya gunu uwe ndete vio yuwe vando ni bama vya mbosu wika ana jamaa hivi katika tina ni watu ya tumutana ni nika na wige nuwa manya aile takuwa te ya ruti iba indi yuni yoshi ukilati na mdo nyani wa umu ndo tina wabinda ite wa samadugisa ni mwivi ya ngi klikandi ni wa simo
Whistle number is 0703-663-183 na 0751-992994. Nika na wile nituwa Kuteetheesya Simone.